problems. Some challenges. Mm-hmm. 10 by 10, Ivo? Mm-hmm. 10 by 10. We will work. And the week. Na niliwaambia wakati itafika tutajua vile mahali kwa dawa ile inafanya. Sasa ndio haya umeona, these are worth millions and millions. Dawa za jabini ziko hapa, za karagata ziko hapa. So sasa watu wa Nyandarua waangalie, watu wa Nyandarua waangalie ile kilio inakuaga kila mahali. Kiatura dawa, wajue sasa mahali dawa yao inaendaka. Na sasa ndio tume. Na hii ni kitu tumeanza kupanga, si ati ni kitu ya leo. Hii ni kitu nilianza kusikia kitambo na nimefanya investigation pole pole chini ya maji. Mpaka leo tume strike. Na umeona hatujagonga kando. Tumegonga penyewe. Look, angalia madawa kama hizi zote hizi. Na kutoka hapa tunaenda mahali pengine. Eh? Eh? Jika ni mwana hivu wakitu wa hikara.